Where the men. Thank you, MCX. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Wapi makofi ya hao wetu mabret. Haya, tafadhali. Ladies and gentlemen, wapi makofi ya Mr. and Mrs. Hype D. Tuna Penina, Alex Karani, DJ Junior, Piku, Vicky Victor. I wish to introduce to you a team from Idaga Leyene. Nemo naka Idaga Leyene? Madem nini? Aya, kila mtu nisi ya tuwa, tuwaza na maboya ama madem. Tuwaza na madem. Competition DJ, the same song, kikala. Madem. Competition DJ, the same song, kikala.
lakini wakati ni mdo chache.